Mheshimiwa mtarajiwa rais wa tano wa nchi yetu ambaye anaitwa Enigma ya Kenya Politics na the Iron Lady, ukiongeza Enigma ya Kenya Politics na Iron Lady, it is equal to what? Is equal to Kenya, sidio? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Baba, nataka nikukumbushe sisi tukua kutoka mkoa wa kaskazini mashariki, kuna jambo moja umeweka katika katika 10 point policies yako ya elimu, affirmative action kwa elimu ya watoto ya wafugaji. Tunasema asanti, na najua serikali yako ikifika itakuwa serikali ya kujumlisha wa Kenya. Asante sana. Sasa nataka kualika baba atufungie mkutano.